Majina yangu naitwa Meli Wanjiru. Ikiwa mwezi wa 4 niko Meli Wanjiru, niko na age ya 32 years. Niko na age 32 years, mimi ni mama watoto watatu. Nienda nikatafuta kazi Saudi Arabia. Nikaenda kwa agent. Kuenda kwa agent akaniambia kwa vacas ya kwenda Saudi Arabia. Nikajaza hizo form na nikakaa afu tena nikaenda Saudi Arabia. Venye nilienda Saudi Arabia nilipata kazi. Na nikakaa na mdosu wangu mzuri. Aliamka nikiwa mimi nilikuwa nimeona kuna designs nini si mzuri venye mnakaa na yeye. Nikaenda huko juu. Kwenda huko juu siku hiyo akaniambia niingie, nikibishana niingie niingie, nikakataa kuingia, akanirusha. Nikaangukia mabati ya store. Kuangukia mabati ya store venye nilianguka nikachukua mfereji. Hapa palikuwa na mfereji, nikachukua mfereji nikagonga gongea neighbor, neighbor akanitoka. Nikamwambia nisaidie. Nimwambia nisaidie akanitia ambulance nikanipeleka hosi. Kunipeleka hosi. Akaa ndio watu wa Kenyans wakafikiria venye nitarudi Kenya. Nezaambia mtu mwenye anataka kuenda acha tu kuenda juko. Tunakuwa ni kulix tu, naenda kulix maisha yako kabisa.